of Ikolomani constituency in Kakamega, a day of high spirits as they converged at Malinya Stadium for the Idaho Cultural Festival, famous for bullfighting ceremonies, the cultural feat that has come to define the political career of former Kakamega Senator Bonnie Halwale, who on this day invited a special guest. A former four-turned-strong ally, Deputy President William Ruto. Present also were a host of other local leaders. A bull called Simba, locking horns with another dubbed Jubilee, was the big fight of the day. But on this day, Jubilee carried the day and its owner was rewarded with a heifer. And like in such bullfighting contests where grass is the primary victim, Ruto had a message to leaders advocating politics of hate. Mambo ya siasa ya Kenya. Hatuna nafasi ya kuendesha siasa ya ukabila na chuki na mgawanyiko. Tunataka siasa ya kuunganisha wa Kenya wote wawe kitu kimoja. Mheshimiwa Ruto, ukitaka mambo ya hawa watu, ukitaka mambo ya Waluya, umejionea na macho yako. Wote wametiririka hapa. Wanakuambia kwamba tembea na Dr. Bonnie Halwale and your life will be rise in your hand. Akenda ya tuko pamoja, sisi wanajumilii tunaendelea nayo. Na ndiyo tunataka ndugu yetu Musalia Mudavadi pia kuje tuweze kuwa pamoja. Ama namna gani? Lakini sisi leo ni marafiki. Ruto's Ikolomani visit was his first to the Western region. Since Jubilee Vice Chair David Murathe graced the Maragoli Cultural Festival in Vihiga, where he appeared to punch holes into claims of existence of an agreement between Ruto and his boss President Uhuru Kenyatta to support Ruto's 2022 State House bid. Ni wambia kwamba kama vile Lakidube alisema, no one can stop reggae. No one can stop reggae. You can change the style of reggae. You can sing reggae in another forum. Lakini no one can stop reggae. Kitu moja tu anaenda sidia wili ya Ruto ni moja. Ni kama puri center itakuwa kwa ba. Na zile kura zitahesabiwa itakuwa ni chupa ya pombe. Hawa walevi ya tuwetui. Good evening. President Kenyatta has since distanced himself from Murathe's remarks, warning that his commitment is centered on actualization of his development agenda during his remaining 4 years in office. Murimi Mwangi, KTN News.